moja. Hija karada tutai change. Mukiangalia hivi muulizage huu ni Uhuru ama ni nani? Mtu kama huyu Omosh siku ya leo analia akiona vile baba Raila Amolo Odinga anatukanwa kana kama mtoto. Hata mimi nasikia vibaya. Wanabuge Sasa mimi nilikuwa nataka kwenda nyumbani. Hebu semeni vile mnataka. Tunakutaka hapa. Sasa hawa watu wamenikibiza pale juu. Wakaniambia Uhuru. Sisi tunataka ukuja hapa Savana. Ni tukupatie kiti 2027. Yes. Sijui ni kiti gani wanataka nisimame. Mimi sijui. Mkataka MCA. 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 Yeah. Hiyo Moshi unauka mkono. Tuko na wewe kwa debe. Hey. Bamba. Hey, hey, hey. Kuna wewe. Na mimi nimeapa hivi. Hapo. Kwa sababu najua shida ni pepo na ni Mungu anawabagwa kwa nguvu. Kweli. Mark my words watu wa hapa Jakarta. Wa Savana. So, wakati mtanipea hiyo kura, hata kama ni mapema sana. Mapema. Tutashikana. Mapema ushapita. Nitaambia Babu Owino ni kwa sababu he's a good leader. Niongee na yeye, tuchukue vijana, hata kama ni vijana 100. Kwa sababu mimi najua shida ya kulipa nyumba iko juu. Tutakuwa tunawalipia nyumba. Hata kama ni vijana 100. Mimi nitakuwa nawapatia nitawalipia nyumba kila mtu nyumba ya 3,000. Ni kwa sababu gani? Mimi ni mama na mimi najua uchungu ya shida ni nini. Kweli. Kwa hivyo watu wangu unaharibu picha. Unaharibu mali. Unaharibu hapa. Bwana mwangu ni mwana Mungu na yeye. Mama endelea. Sasa watu wangu tukae tukiomba Raila Amolo Odinga aishi, Babu Owino aishi. Kabisa. Wale Mungu anafurahisha kwa nao aishi, waishi. Na kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Tutashikana na akina Omosh. Hiyo 2027 haki ni kisimama hapa mlikinipatia kura. Nitacheza kura. Na hakuna siku mtawahiria juu ya kukosa chakula. Mama yao. Si ndio watu wangu? Safi mama yao. Mimi nimesikia machozi lakini kuna Mungu mbinguni. Ila mashinda mmenipatia nitasimama na ninyi. Mmenikaribisha. Karibu mama yao. Mama yao. Haya, mada ya kwanza. Mama mzigo wake. Mada ya kwanza.